Na msadakta kabisa, ujambo na karibu. Kinara wa muungano wa Azimio Moja One Kenya ameweza kuachia habari za kushtua kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kupatana na viongozi wa maeneo ya kaunti zote hapa nchini, akiwa na nia ya kuweza kupanga njama ya kuandamana hadi Ikulu kuu kuweza kumtoa Rais William Samoei Ruto, huko jinsi walivyofanya wananchi wa taifa la Sri Lanka mwaka uliopita. Mnamo siku ya Jumamosi, gazeti la Daily Nation hapa nchini limeweza kuripoti kwamba kinara wa muungano wa Azimio Moja One Kenya anatazamiwa kutoa ripoti kamili ya mwelekeo wa mass protest hapa nchini mnamo siku ya Alhamis wiki ijayo, tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023, baada ya makata yake ya wiki mbili ya kuweza kumlazimisha Rais William Samoei Ruto kufungua servers za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini, pamoja na kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini kuweza kukamilika. Odinga anatarajiwa kuweza kuongoza Wakenya ambao wameweza kulemewa na hali ngumu ya maisha hapa nchini kwenye maandamano hadi Ikulu kuu, ili angalau Rais William Samoei Ruto aweze kuogopa, aanze kuchapa kazi ipasavyo. Bwana Odinga ameweza kukataa katakata marekebisho yanayofanyiwa tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC katika vipengele vinavyohusiana na uteuzi wa makamishina hapa nchini, huku Raila akisema kwamba hiyo ni njama ya Ruto kuweza kuiba kura za uchaguzi wa mwaka 2027. Hata hivyo, Rais William Samoei Ruto naye msaidizi wake Rigathi Gachagua wameweza kushikilia kwamba hawawezi kutishwa na vitisho vya Raila Odinga ambavyo vinaonekana kwamba anataka serikali ya nusu mkate, jinsi ambavyo aliweza kumtishia aliyekuwa rais wa tatu hapa nchini Bwana Mwai Kibaki, alivyoweza kumtishia mwaka 2008 na ikaweza kumchukulia hayati mzee Mwai Kibaki kuweza kumgawia serikali ya nusu mkate.